Naam, nikushukuru wewe ambaye umeitazama video hii ambayo inaonyesha mazingira ya ndani na nje ya chuo cha ualimu cha Butimba, ikiwa ni chuo cha ualimu cha Butimba kipo mkoa wa Mwanza katika halmashauri ya Nyamagana, ni kilomita 6 tu kusini mwa jiji la Mwanza. Chuo kimezungukwa na mandhari nyingi na nzuri kama hivyo umeona, imezungukwa na ziwa, ikiwa ni mandhari ya miamba ya mawe. Nashukuru sana kwa kuangalia.